Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeendesha draw yake ya hatua za awali za msimu wa 2024-2025 katika ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika huko Cairo, Misri hii leo Julai 11. Katika draw ya kombe la shirikisho, timu ya Simba Sports Club yenyewe itaanza hatua ya pili na itacheza na mshindi kati ya Uhamiaji FC ya Zanzibar au bingwa FA Libya. Huku kwa upande wa Coastal Union yenyewe itaanza hatua ya awali kabisa na itacheza na Bravo ya Angola na mshindi atacheza na FC Lupopo. Kwa upande wa draw ya ligi ya mabingwa, timu ya Yanga yenyewe itaanza hatua ya awali ikicheza na Vital O ya Burundi, huku kwa upande wa Azam Football Club wenyewe watacheza na APR Football Club kutoka kule Rwanda. Tuambie kwenye upande wa comment hapo, unadhani ni mwakilishi gani kutoka nchini atafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa msimu wa 2024-2025. Nikukumbusha tu pia usiache kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kama utakuwa hujasubscribe katika YouTube channel yetu, fanya hivyo ili usio unapitwa na wingi wa taarifa na matukio. Mpaka wakati mwingine, kwa heri. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, nilikuwa niko nyumbani, nikacheza mara ya kwanza kabla sijaamka. Mara ya pili nimecheza muda mchana. Maliza shughuli zangu nikacheza. Nimekaa ndani nikaja nikapigiwa simu. Mara ya pili nimepigiwa simu ndo sikuamini. Ila kwa kusikia ile simu ya kipindi cha ITV yule mdada, ninaijua sauti yake na ninamfuatilia sana. Nikaambiwa nichague katika vitu vitatu. Kuna pesa, gari na bodaboda. Mimi niliamua kuchagua milioni 10 kutokana na kazi zangu ili niendeleze kwenye biashara zangu za ushonaji wa nguo za kike. Patamu hapo. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda nambari ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Ushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo super. Chaguo ni lako.